Ezekiel 34 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Maandiko yanasema, neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii umwambie, na hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojirisha wenyewe, ole wao wanaojijali wenyewe, wanaojipenda wenyewe, wanaofanya mambo kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Kwa hiyo wanatajwa wachungaji kama walinzi, na wanapokuwa hawafanyi wajibu wao, nini kinatokea? Uharibifu unatokea katika dunia. Na maana hapa maandiko yanasema wakatawanyika dunia yote. Dunia yote ikajaa kondoo wanaotafuta waliokosa wachungaji. Wachungaji wakajilisha wenyewe. Maandiko yanasema kujilisha wenyewe, maana yake wakawa wanakula tu sadaka, wanajali matumbo yao, wanajali maisha yao, wanajali maslahi yao, lakini wakawa hawana shida na kondoo. Wakatawanyika, wakaangukia mikononi mwa manabii wa uongo, wakaangukia mikononi mwa matapeli wa imani, wakaangukia mikononi mwa wahuni wa imani, na wakajeruhiwa na kuuawa na kuchinjwa hovyo na kuumizwa vibaya kwa sababu ya makuhani, ya wachungaji ambao waliacha kazi ya ulinzi wa kondoo. Na Mungu anasema atawaachisha hiyo kazi, awache waendelee na akili zao wenyewe. Mlinzi ambaye ni kuhani anapopata anguko la kiroho, mchungaji kama mimi napopata anguko la kiroho, ni anguko pia la kanisa lote. Kwa sababu mchungaji amepewa maneno ya kuonya, ya kufundisha, ya kukemea, ya kuelekeza kwamba njia ni hii. Mchungaji Mungu amempa dhamana ya kulilinda kundi ambalo siku ya mwisho Biblia inasema mchungaji atawajibika kutolea hesabu ya kila roho ya kondoo aliyokabidhiwa. Aliifanyia nini? Aliisaidiaje katika maisha ya kiroho na wakati mwingine hata maisha ya kimwili. Ndio maana wakati wote mchungaji lazima awe makini anaposhauri, anapofanya kazi yake ya huduma. Kwa sababu kwa neno moja unaweza kupotosha kundi lote. Kwa hiyo mchungaji anapokuwa ni kipofu, mchungaji anapokuwa ameanguka, mchungaji anapokuwa ameacha imani wokovu, mchungaji ameacha imani wokovu, kundi
asilimia kubwa litaharibika. Mchungaji anafananishwa na mbwa aliyefugwa na mwenye mbwa kwa dhumuni la kumlinda, kwa dhumuni la kumwamsha yule mwenye nyumba, kwa dhumuni la kupiga kelele, ili mwenye nyumba ajue kwamba nje kuna adui, nje kuna mwizi, nje kuna mtu ambaye anataka kuingia, asiye mzuri, asiye mwenyeji wa mji huu. Sasa wachungaji walioanguka wanafananishwa na mbwa ambaye hafanyi kazi yake ya ulinzi. Anafananishwa na mbwa ambaye analala tu usingizi, wala hajui kazi ya kulinda, hajui kazi ya kulinda. Biblia inasema wazi wazi juu ya wachungaji hao. Umekuwa watu ambao wanawapoteza watu zaidi. Vinywa vyao vimeshikwa ganda, hawezi kuzungumza chochote. Ukisoma katika Yeremia sura ya 50 mstari wa 6, Yeremia sura ya 50 mstari wa 6, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamepoteza, wachungaji wao wamewapoteza. Tuseme wote, watu wangu wamekuwa kondoo. Turudie. Watu wangu wamekuwa kondoo. Ndio, na wachungaji wachungaji wamefanya nini? Wachungaji wamewapoteza, wamewapotosha. Yaani maana yake katika maelekezo, katika kufundisha, katika kuelekeza, wamewapotosha, wamewapoteza njia. Wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata mlima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Amen.